Na mtazamaji, karibu katika sehemu ya Nususi ya Jinsia. Mada ya leo ni moto kabisa mtazamaji. Tumekuwa tukizungumzia swala hili hapa polepole tu. Nikaona yenyewe mada ya leo imeshika kabisa. Tunazungumzia kupanga uzazi, hasa miongoni mwa wasichana wadogo. Siku hizi wasichana wadogo wanatumia tembe. Kwanza kuna moja inaitwa P2 ambayo wanaitumia sana. Na baadhi ya wazazi vile vile wanapeleka watoto hospitalini ili wafanyiwe ama wapewe dawa ama mbinu zote za kupanga uzazi. Wazazi watoto wakiwa hata na miaka 14, 15, hilo swala unalionaje wewe kama mtazamaji? Basi waweza kushiriki kwenye mjadala huu kupitia nambari 22155 kwa kutuma ujumbe mfupi ama kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTN Kenya, @KTN Leo na vile vile @MaryKilobi. Hashtag ni KTN Leo Weekend. Basi leo kwenye studio ninaye Dr. Diana Undieki ambaye ni daktari wa watoto na vile vile ni daktari wa afya ya uzazi wa wanawake katika hospitali ya Nairobi. Na vile vile ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi. Kidogo nimesikia ukisema hapana. Ah, hapana. Mimi daktari wa watoto. Hapana, mimi ni daktari wa akina mama, sio watoto. Akina mama peke yake. Hapana. Nikiangalia watoto ni wakati wako na shida za uzazi. Aha. Ndiyo. Basi si wale watoto wadogo sana. Hapana. Na pana pengine tulisema watoto kwa jumla. Basi kwa sababu wale wakikuwa na miaka 14 tunasema ni watoto ama basi tuseme vijana. No, ukisema watoto mtu atafikiria pediatrician. Naam. Lakini hapana. Mimi ni daktari wa mama. Thank you for clarifying. Bi Kifimbo, karibu sana. Salama. Wewe sijui nitakuita nani. Tuambie, ni muda mrefu hujatuambia wewe ni nani. Mimi ni mshauri, watu wajua Bi Kifimbo ni mshauri wa mahaba. Mshauri wa mahaba na mahusiano na ndoa. Naam. Na umemsikia mtazamaji, mshauri wa mahaba, mahusiano na ndoa. Iwapo una matatizo basi, mimi humuona kwenye mtandao wa Facebook. Unaweza ingia hapo kwenye inbox kwa sababu mambo mengi ya ndoa na mahaba watu wataki kuyaanika. Unaweza muuliza hapo kwenye Facebook ni Fauzia Bi Kifimbo. Fauzia Bi Kifimbo atakusaidia katika njia moja au nyingine. Daktari, karibu sana. Asante. Shukrani kwa kuweza kuitikia wito wetu. Asante. Swala hili zima la matumizi ya ama kutumia mbinu za kupanga uzazi. Watu wengi wamesema lina madhara makubwa sana. Baadhi wanasema hata inawapunguzia hamu ya mapenzi. Mbona hakuna family planning, mbinu ambayo ni nzuri sana, na mbona ina madhara mengi ilhali inafaa sana? So madhara yapo, lakini si kila mtu ambaye anapata hayo madhara. Naam. Watu wengi sana, unaweza sema hata 99% hawana shida wakitumia njia za uzazi. So wale ambao wako na shida ndo hao sasa unasikia wakizungumza zaidi, lakini watu wengi wako sawa. Naam. Na kama hata Panadol, umeze Panadol lazima pia hiyo iko na side effects. Unajua hata inaweza kukuharibu kwa liver. Yeah. Yeah? So hata hiyo kwa sababu ni dawa, lazima pia hiyo iko na madhara kidogo. Yeah. Ndio. Na mtu atajuaje mbinu inamfaa? Ili huyu ajue mimi ni watembe, mimi ni wasindano, coil na kadhalika. Kitu ambacho tunafanya ukija kwetu kwa hospitali, kwanza tunazungumza na wewe, tunakupima pressure, tunachukua kilo yako, tunauliza kama kuna madhara yoyote, tunataka kujua unataka kukaa kwa muda gani kabla ya kuzaa tena. So tukishakuuliza haya maswali yote, sasa tunajua mbinu gani tunaweza kutumia kwako. Yeah. Na tukichagua moja na isipofanya kazi, kuna mengine ambayo tunaweza kutumia hiyo ikikosa kufanya. Yeah. Ndio. Je, watu wanajitokeza kwa wingi kupanga uzazi? Watu ni wengi, kama ni wote hatujui. Kwa sababu mama kishazaa kishaenda nyumbani, atufuatilii kuona asilimia ngapi wanarudi kwa kuweza kuchukua family planning. Na utapata mama moja anaweza kuzaa hospitali moja akienda kuchukua mbinu za kupanga uzazi kutoka hospitali nyingine. Yeah. So hapo siwezi kukuambia kwa haswa wangapi wanafanya. Na wanaume? Wanaume sasa nitakwambia ni wachache sana. Naam. Lakini sana sana kwa sababu tukiongea hapo unaongea juu ya vasectomy. Naam. Vasectomy ni njia permanent ya kupanga uzazi. Mm-hmm. So kumaanisha hiyo familia watakuwa wameshapata watoto wao wametosheka, hawana haja ya kupata watoto wengine. Mm-hmm. Hapo ndipo sasa tunaweza kuona tunaweza kufanya vasectomy ama tunaweza kufunga tubes kwa mwanamke. Lakini wanaume wanajitokeza kwa wingi ama hapana? No, siku hizi wanajitokeza sana, si kama kitambo. Naam. Tunaona watu wanakuja. Naam. Ndio. Bi Kifimbo. Kilobi, unajua hizi dawa za kupanga
ziko na madhara. Ile faida iko tu nayo ni kuzuia kushika mimba. Lakini haitakuzuia kupata ugonjwa. Ndio maana unaona saizi ya vijana wameanza kumeza hizi dawa mapema hii post na tu wakiwa 18, 14, 16, akifika 20, 24 saizi unaona saizi hata daktari na leo utakubaliana na mimi, kumekuwa na secondary infertility saizi kwa wanawake. Kushika mimba imekuwa shida. Na sababu ni kuwa umeanza kutumia vidonge mapema bila kufikiria. Wewe kama mzazi unampeleka mtoto apate hizo vidonge kwa sababu gani? Mbona usimshauri mwambie ngono ni ya watu wazima kwa ndoa, si ya watoto? Kwa nini unafanya mchezo wa watu wakubwa na unacheza na maisha yako alafu baadaye ukiolewa unashindwa kushika mimba? Kwa hivyo watu wahatadhari na hizi vidonge. Enda kwa daktari kama yeye gaina akuelezea, kuulize hii inakufaa ama haikufai. Maana kuna wengine wakimeza pia mwili unazidi ama mwili unakonda sana. Mwanzo hii shindano ya kudungwa ina madhara sana. Kwa hivyo nenda kwa gaina akuelezee. Sio vile watu wanaenda siku hizi kwa chemist ama kwa counter hapo kwa pharmacy, unauliza dawa unamwambia ule mtu wa pharmacy nataka kitu ya kunisaidia nisishike mimba. Hii postna iko na madhara. Ndio unaona saizi wasichana wamepotea. Kwa nini unaharibu mwili wako na ile mayai yako ulifaa ukae nayo uzae, unaharibu kwa sababu ya kumeza dawa? Jebi Kifimbo, kuna watu ambao wamekuja kwako wakisema kwamba pengine kidogo ndoa zao ama uhusiano umetatizika kutokana na matumizi ya dawa za kupanga uzazi. Je, wewe unawasaidia vipi? Wengi wameniambia mwili umekuwa baridi. Mm-hmm. Wengine wamesema lango, kuna mwingine alisema anasikia lango liko akoona maji sana. Mwingine anasema amekauka zaidi kama samaki. Kwa hivyo mtu kama watasaidika vipi? Lazima daktari atuelezee hapa, manake mimi si mtaalamu wa mambo madawa. Mm-hmm. Atuelezee kwa nini watu wengine wanapata hiyo effect. Mwingine anasema anadungwa hiyo shindano ama ameza vidonge, saa zingine akisahau inabidi sijui aelezee watafanya vipi kama amesahau kwa wiki, inamletea shida. Lakini mimi wanajiuliza, wezi kuwa unafanya ngono kila siku. Sasa kwa nini udungwe kitu kila siku unameza na wewe si mgonjwa? Daktari, mm-hmm, amezungumzia matumizi ya postnatu, mm-hmm, hasa miongoni mwa vijana. Mm-hmm. Athari za tembe hizi ni ipi? Na inafaa kutumiwa kwa sababu ni ya emergency. Sasa, mm-hmm, wakati wa emergency unafaa kuwepo mara ngapi kwa mwaka? Pengine ukitumia mara moja kwa mwaka, mara moja kwa mwezi, ama inafaa itumiwe vipi? So, dawa ya postnatu jinsi inavyofanya kazi ni kusaidia mtu asitoe mayai, lakini kama ameshatoa mayai, inachelewesha jinsi hiyo mayai itakavyopatana na sperm tunasema. Lakini ikishapatana na sperm na itengeneze mtoto, huyo mtoto sasa anachelewa kufika wapi? Kwa nyungu. Sawa? Sasa hapo ndo tunapata watu wengi wanapata shida ya ectopic. Na hiyo ndo tutasema ndio shida kubwa ambayo tunaona sasa na hii dawa ya P2. Naam. Kitu kingine tunaona inatumika vibaya sana. Unapata mtu anasema hakupanga kufanya ngono, lakini tunaona anafanya mara nyingi kwa mwezi. So mtu kama huyo unapata na meza hiyo pitu mara kadhaa kwa mwezi, lakini hiyo unafaa kumeza mara moja. Kwa sababu kimeza mara kadhaa inaharibu pattern ya venye mwezi, damu ya mwezi inavyokuja. Ndio. Sasa unasema anafaa meze mara moja? Mara moja peke yake kwa katika magani? No, mara moja kwa kipi? Mara moja kwa mwezi. Tunasema mara moja kwa cycle yako. Kati ya damu moja na damu nyingine, uitumie mara moja peke yake. Sasa mtu akimeza kila mara moja kila mwezi si mbaya? No, si mbaya. Lakini kitu ni tunaona watu wengi wanapata hizo sasa unasema madhara ya dawa. So kuna madhara tunaona ambayo yanafanyika kwa mtu akitumia. Shida ni sana sana kuna damu nzito ambayo inafuata ukishatumia hiyo dawa. Unavuja kuvuja damu kweli kweli. Ndio. Na hiyo ina athari kama zipi sasa? Shida ukipoteza damu, ukipoteza damu unajua unakauka mwili. Naam. So hiyo ndo tunaweza sema ni shida yake kwa hiyo upande. Lakini tunajua sana ambayo itafanya hata upasuliwe ni kupata ectopic. Naam. Yeah, mimba kwa mshipa. Naam. Lakini wacha tu nizungumzie hivi ndo watu wajue kwenye natoka. Mm-hmm. Ndio mimi ni gaina lakini pia mimi ni Mkristo. Mm-hmm. So kwa kusema kweli sikubaliani na mtu kufanya mimba kabla ya kuolewa ama kuoa. Ushiriki tendo la ndoa. Exactly. Mm-hmm. Lakini kwa kusema kweli hata kuna hii inamaanisha kushika mimba. No, kufanya ngono. Naam. Ndio. Naam. Tukiangalia survey ambayo ilifanywa KDHS ya mwaka 2014, mm-hmm, ilionyesha asilimia 47 ya wanawake na asilimia 55 ya wanaume wanashiriki ngono by the time wanafikisha miaka 18. Kumaanisha vijana wetu nusu wao wanafanya ngono tupende tusipende. So hata tukizungumzia hili swala tunafaa kujiuliza ndio wanafanya ngono. Sisi katika hospitali tunapata watoto wanakuja na mimba, wengine wanakuja wamejaribu kutoa. So sisi ndio tunafanya hayo, tunatibu hayo madhara. Wengine wanakuja na mashida za ugonjwa wa zinaa, unaona? Mm-hmm. So ukweli kuna shida ipo. Sasa ndio mtu amefanya tendo moja ambalo si sawa,
Alafu sasa hapa tunamuona anakuja na madhara, na sisi kama madaktari hatutaki madhara. Ndio unaona hapa anasema wengi wanakuja na shida kushindwa kuzaa. Unaona? Kwa sababu inatokea na madhara ambayo walifanya wakiwa wachanga. Alafu sasa hizi tunakuja kuona wakiwa wakubwa wakati sasa wako tayari kupata watoto. Naam. So kwa kusema kweli ni shida ambayo tunaiona. Daktari, siku hizi wanaume wanasema kwamba hataki kuoa mtu kabla pengine ampe mtoto. Nipe mtoto kwanza ndio nikuoe, nikuwe sure kwamba unaweza kuzaa. Alafu kuna wanaume pengine wanadada pia wanasema ai heri kushiriki hili tendo kabla ndoa ndio tujue kama mtu ana uwezo. Ni sawa, unafanya hiyo test drive, alafu hampatani mnaachana. Alafu nakutana mwingine tena mnafanya test drive. Kwa kusema kweli, nilifanya survey mimi mwenyewe katika hospitali kuu ya Kenyatta. Na nilipata wanawake ambao wanakuja na shida, at least wamekuwa na wanaume sita. Unaona? So kuna hawa watu wote umekutana nao, umepata madhara labda kutoka kwa mmoja wao. Alafu unakuja hapa baadaye na shida kushindwa kuzaa. So hiyo test drive iko na madhara yake lazima. Kifimbo, najua umemwangalia daktari, unangojea zamu yako uzungumzie test drive. Anasema vizuri, tena amesema vizuri sana. Watu waache kushiriki mambo ya ngono kama hujaolewa. Mtu kama hataki kukuoa ikepete ndio mzalie, wachana na yeye. Hakuna mambo ya kuonja hapa, uonje hapa, uonje hapa, uachiwe. Unaachwa matahani alafu unahangaika. Alafu utaolewa na watu wangapi? Jiko kwani inapikiwa na watu wangapi? Jiko upikwa na mtu mmoja na mwiko mmoja. Hakuna chombo kinapikiwa na mwiko mbili. Kwa hivyo mbona unataka mwanaume anakuambia kuonjesha, kuonje huyu aonje. Kwani wewe ulizaliwa uonjeshwe? Na akisema anataka mtoto kwanza, mwache, mwache yeye, si mwanaume peke yake. Ndoa si ya watoto. Ndio maana huwa tunasema ukiolewa lazima uende counseling. Maana yake kuna saa zingine mnaweza kosa pata watoto, ama pengine huyo mwanaume anaweza kosa aizi kuzalisha. Utafanya nini? Ndoa si ya watoto. Na wale wanaosema pengine mwanaume hana uwezo wa kumridhisha, sasa anataka ajaribu kwanza ndio ajue, ndio akijiingiza katika ndoa ajue what to expect. Unajua watu hawaelewi Kilobi. Kwa ndoa ngono si kila siku vile watu wanafikiria kwa akili zao. Ndoa ni kujengana na kukaa, si mambo na ngono. Ndoa ingekuwa mambo ya ngono, wanawake wengi tungekuwa tulishaachwa. Lakini watu huku vijana wanafikiria vile unajishebedua kabla uko young, unafikiria ukiingia kwa ndoa mambo yatakuwa hivyo. Ndio naona wengi wanafanya hivyo, wakiingia kwa ndoa wanashindwa, wanasema huyu mwanaume siku hizi hanitaki. Lakini sio hivyo, ndoa si mambo na ngono. Wanawake wajielewe na hao wanaume pia wajielewe. Ukipata mwanaume kila saa anakuambia njoo nikuonje kwanza nijue kama unaweza shika mimba ndio nikuoe, kimbia mbio na miguu zako. Kuna wanaume huku wengi wako single wanatafuta mabibi hawajapata. Na hao wanaume wamekataa kuoa kwa sababu wanajua unapenda kuonja onja. Kwa hivyo jingoje, jitunze vizuri, jilinde. Utapata mwanaume wako atakuwa. Ule Mwenyezi Mungu amekupangia. Mume kama ni ubavu wako atakupata. Kwa hivyo usipoteze muda wako unakimzana na wanaume huko unaonja na kila mtu. Alafu ukifika kwa ndoa lango lako lishakuwa debe. Mume anasema huu lango limedondoka siezani na yeye. Kumbe ni wewe umeonja na mipini tofauti. Kwa hivyo wanawake warekebike. Waache hayo maneno. Bi Kifimbo, kuna wazazi ambao wanawapeleka watoto wao kufanyiwa family planning. Unasema nini? Kwa sababu wanaona mtoto wake amefika umri wa miaka 14 na kidogo anagundua amejua mambo ya utu uzima. Sasa kwa sababu hataki wajukuu ama sijui hataki aibu ama anataka mtoto amalize shule, anawapeleka kwa daktari, wanadungwa sindano, wanapewa tembe na kadhalika. Utasema nini? Kila binadamu siku hizi tunaishi kwa society haina mwelekeo siku hizi. Makanisa yametulet down. Nini mosque pia zimetulet down. Yani siku hizi vijana hawakalishi chini kuongelesha waambiwe maadili hapa mbele yako vipi. Wewe kama mzazi unampeleka mtoto aende akadungwe sindano, unampeleka kwa daktari kama Diana hivi aende awekewe norplant, awekewe koi, lakini lako inasema nini? Unamfundisha mtoto wako, unamwambia basi nenda kashiriki ngono lakini usiniletee mimba. Je, ugonjwa ukikuletea ukimwi utasema nini? Ama akiumia kizazi, manake mtoto mdogo akianza kushobokea watu wazima, kizazi chake kinaumia. Utaenda kumtafuta umwambie mtoto wangu sasa kizazi kimeinuka kimeenda chini, hebu nishonee mtoto wangu ni tengenezi. Mbona wazazi hawana akili siku hizi? Kaa chini na mtoto wako mwambie ngono ni ya watu wazima. Watoto wafundishwe haya maneno, waambiwe no sex until you get married. Hapo ndio wazazi wametelekeza. Manake siku hizi vile tulisema last week mambo ya mitandao. Unaacha mtandao, mtoto wako anaangalia zile pornography, pia anataka aenda ajaribu. Kaa na mtoto wako chini, ongea naye, lakini usimfundishe mtoto mambo ya family planning. Muelezee, mwambie it is wrong to engage in sex. Naam. Daktari, wewe ni Mkristo. Mzazi aje kwako aseme mtoto wangu mwenye umri wa miaka 15 nimegundua kwamba anashiriki tendo la ndoa. Pengine amemuona na kijana jirani. Kwa kweli ni mzazi ambaye anahisi kwamba mtoto wake bado ni mdogo. Anataka mtoto amalize shule, hataki apate aibu na athari ambazo zinatokana na ujauzito mtoto akiwa mdogo. Akwambie daktari nisaidie, umweke mdunge sindano au umfanyie chochote, utakubali?
Ama utamshauri vipi? Najua kuna wazazi wengi huko nje wanatutazama, wanafikiria hivyo pengine. No, wacha tuseme ukweli. Kuna wale wenye wamekuja kwa ofisi. Na kwa kusema ukweli ni jambo gumu sana ambalo nimeshindwa sana kuweza kufanya. Sababu naweza pata wanakuja hata wanakuuliza anawezaje shiriki ngono vizuri zaidi. Na unashindwa, huyu ni mtoto hata hajafikisha miaka 18. Ukiangalia katika katiba ya Kenya, mtoto kama huyu hata hafai kushiriki ngono, haezi patiana kibali ya kushiriki ngono. So mambo kama hayo yananipa wasiwasi kwa kusema kweli, na kwa sababu ya kwenye mimi nasimama unanipata naanza kuzungumza tofauti kwa hayo maneno. So na jinsi nilivyosema, hawa watoto wanashiriki ngono, tupende tusipende wanashiriki ngono. Lakini cha muhimu, utapata watu wengi wanaogopa kushika mimba na si kupata magonjwa ya zina. So watu wakija, badala kutafuta haya madawa ya family planning, kwa sababu ndio tunasema ya kuna madhara, hayo hata hayajalishi. Kenya huyu mtu anahitaji kutumia ni kondom. Unaona? Sababu tunajua kondom itakusaidia kutoka kupata mimba na pia itakuprotect kutoka magonjwa ya zinaa. Na ukiwa sawa, usipopata hizo shida, tunajua baadaye wakati uko tayari kupata watoto wako, utaweza kupata. So, kwenye mimi nasimama nasema hivi, hawa wamekuja, watashiriki ngono upende usipende. Jambo ambalo unaweza kufanya ni labda uwape mawaidha, wajue, waweze kuheshimu miili zao. So mtu akiheshimu mwili wake kutoka azini, tukianzia hapo, anaweza kumwambia mtu ambaye anakuja kutaka ngono, hapana, sitaki kufanya hivyo. Naam. Ndio. Naam, basi daktari, kuna Salim kutoka Mombasa anapiga simu, nadhani ana swali. Salim, iwapo unanipata, hujambo kaka? Hujambo. Naam, karibu kwenye Nususi ya Jinsia. Salim, zungumza nasi. Naam, nakupata vizuri. Haya, punguza sauti ya televisheni yako ili tupate kukusikia vizuri. Ah, sawa, napunguza. Naam, zungumza nasi. Tayari nimepunguza. Naam, zungumza nasi. Ah, alikuwa anauliza. Naam. Hii jambo la ngono, kama unafanya ngono mara kwa mara. Naam. Huwa kuna function gani ambayo itatokea ya madhara yoyote? Ulikuwa unauliza swali kama hilo. Naam. Haya, asante sana Salim. Haya, Bonfas kutoka Elgeyo Marakwet, zungumza nasi. Bonfas? Naam, kidogo mtazamaji, tumempoteza Bonfas kutoka Elgeyo Marakwet. Natumai ajaribu tena kutupigia simu, atatupata. Je, kuna madhara ya kushiriki tendo la ndoa mara kwa mara? Huyu ni Salim. Tendo la ngono? Naam. No, hamna shida. Tendo la ndoa. Oh, la ndoa. Naam. No, hapana, mnaweza fanya mara nyingi jinsi mnavyoweza. No, hamna shida hapo kabisa. Naam. Ndio. Naam, Bi Kifimbo. Shida ni ukibadilisha. Leo uko na huyu, uko na huyu, kesho uko na huyu. Naam. Manake lango ni moja, lakini unapata mwiko ni tofauti. Hapo ndio unapata lango linadondoka. Naam. Je, tuzungumzie tukimalizia. Wanaume hawapendi kutumia mbinu za kupanga uzazi. Mm-hmm. Hata akikuwa miaka 70 ama hata 80, anasema hapana. Mama aende. Na kuna mama ambao wanasema kabisa umeshindwa na hizi mbinu. Kila anayojaribu ina athari. Je, ni jamii ama ni nini hasa Tanzania hiyo, Bi Kifimbo? Ni kwa nini wanaume hawapendi? Hata akiwa na watoto 20 bado anafikiria kwamba hapana, sitaki kufanya hivyo. Pengine nitahitaji watoto wengine. Unajua, na vile vile kutumia mipira, wanasema haezi tumia mpira kwa mke wake. Si unajua mke wake anasema yeye anataka nyama kwa nyama. Vile wenyewe wanasema hataki karatasi. Na jamii pia inasema mwanaume anaweza zalisha mtu yote. Unajua wanaume wanaweza zalisha hata wakiwa 80 hata wakiwa 70. Lakini wanawake tumedudimishwa sana na hizi mambo za family planning. Wanaume wanafaa waongeleshwe, watafutwe pia wao basi hiyo family planning. Manake imeleta madhara kwa wanawake kuliko kwa wanaume. Naam. Daktari, utawaambia nini mume na mke wakija kukuona na mke kabisa ameshindwa na hizi mbinu? Utamwambia nini mume? Ni jinsi alivyosema. Baadaye mwanaume anaweza pata watoto na watu wengine, lakini ni responsibility yako kama mwanamke kuchunga mwili wako. So tuseme kama umefikisha wale watoto ambao ulikuwa umepanga kufikisha, kama ulikuwa umepanga kufikisha watoto watatu, wanne ama nane, bora tu umefikisha ile kiwango yenye mwili wako inaweza ambayo unaweza, ni vizuri kufungia hapo kwa kusema kweli. So kama unapata madhara na aina zote, unaweza funga.
tubes. Naam. Mhm. Halafu unajua wanawake wengine wanafikiria ukiza watoto wengi ndio kumweka mwanaume ukae naye. Lakini mwenyewe unaumiza mwili wako. Kwa hivyo tumia akili yako. Naam. Na mtazamaji umeweza anajua kujifunza neno moja au jingine kuhusiana na swala zima la kupanga uzazi. Nikiangalia tu kwenye mtandao wa Twitter pengine mwelekeza kiniruhusu nisome moja mbili. Tuliuliza je, mbinu za kupanga uzazi huathiri hamu ya mapenzi katika ndoa mahusiano? Na vile vile tukauliza ni kwa nini wazazi wengi wanahusisha watoto na mbinu hizi za kupanga uzazi. Eric Queen anasema kwamba ni kuogopa aibu wakati wasichana wao wanapachikwa mimba, ni vyema kuwafunza kutumia mipira kwa sababu ya magonjwa kama vile ukimwi. Alex Omari anasema watoto ambao wanashiriki ngono tuzuie mimba za mapema ndio zenye madhara, si njia za kuzuia mimba. Niko naye hapa Rakula anasema wanaume wachukue hawa na dada jinsi walivyo.